kamba wembozi Siwendi umula manji mulite doba Akasajja kaine mbozi Kalina katwenga kenka ni ngumi Olumu ulira bana Kialia budumula seya siva famu Na ye kati sichanyweza Famu njiga deni mya sichaiza Aa kansigaze banange Binabuza nte uote wakube Nzigata chifamu Muna nsanyu watu ya gade kokako Muno nyabandi Nzigata ufamu Hei haba kazi munde kasi chaiza Haba kazi wanya sete Elifio msamu Elifio msamu Inako Elifio msamu Nana Jom sam nana tano. One man.